بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. نعم، وتوفيق الله سبحانه وتعالى tunaendelea na somo letu la aqida, na leo tupo ukurasa nambari 9 katika kusoma suali namba 13. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, sin suali bayin maana al-istighathati wal-isti'anati ma'a ad-dalili. Bayin, ibainishe maana al-istighatha, maana istighatha, wal-isti'ana na maana isti'ana ma'a ad-dalili, pamoja na kutoa dalili. Jim jawab. Al-istighathatu, istighatha hiya talabul ghawthi, ni kutaka msaada inda dhiqi, wakati wa dhiqi. Wal isti'anatu, na isti'ana a'ammu ashmalu, kwa maana na tamshi la isti'ana a'ammu wa ashmalu, lina maana pana kuliko istighatha. Kwa nini akasema tamshi la isti'ana lina maana pana? Kwa sababu istighatha ni talabul ghawthi, ni mtu kutaka msaada inda dhiqi, wakati wa dhiqi. Lakini tamshi la isti'ana, tamshi la al-isti'ana lina maana ya kutaka msaada, lakini msaada huu unakuwa katika nyakati zozote zile. Tamam, iwe ni wakati wa raha, wakati wa dhiqi, isti'ana inatumika kote. Tamam, ndio maana akisema isti'ana ina maana pana kuliko istighatha. Kwa sababu gani? Isti'ana imekusanya kutaka msaada katika hali zote mbili, hali ya raha na hali ya dhiqi, lakini istighatha ni kutaka msaada katika wakati wa dhiqi tu. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wasta'inu bis-sabri was-salah, natakeni msaada bis-sabri, kwa kupitia subra, was-salati, na kupitia swala. Tamam. Sasa utaona hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia sasa tutake msaada kupitia nini? Subra, na kupitia nini? Swala, akiwa na maanisha nini? Msaada unatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa nini kasema tutake msaada kupitia subra na swala? Subra hii haitoi msaada na swala pia haitoi nini? Msaada, bali kila kimoja kati ya hivi viwili ni sababu ya wewe au sisi kupata msaada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kutoa msaada, lakini ametuwekea wasita, ametuwekea kitu ambacho tukipitia katika kitu hicho tutaupata msaada wake, nacho ni subra na as-sala. Tamam. Sisi tumeelewana vizuri hapo? Hakadha. Sasa vile vile pia katika mambo mengine Allah ameweka wasita kwamba sisi tutake msaada kutoka kwake kupitia viumbe wake, kupitia viumbe wake. Sawa? Kwa maana tunawaelekea viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa, tunawaelekea viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa kuwaitakidi kwamba wao ni miungu, au si kwa kuwaitakidi kwamba wao wananufaisha au kudhuru. Hapana, bali tukiwaitakidi kwamba wao ni sababu ya sisi kupata manufaa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama wao ndio watakaotusaidia katika nini? Kupata hayo manufaa. Bimaana vipi? Mimi nina dhiki ya pesa, nimeomba dua, nimemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado Allah hakuniwafikia kupata. Ninapomfuata swaiba wangu kwenda kumuomba pesa, ile pesa itanisaidia mimi sasa, lakini yule swaiba wangu mimi namuitakidi siye yeye mwenye kunufaisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tamam. Haka sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtaka yeye msaada hakutuachia tu kwamba sisi tumtake moja kwa moja, hapana, bali ametuwekea na wasita, kwa maana tuchague sisi
tuchague nini? Tuchague sisi. Unataka upate msaada wa Allah kupitia njia gani? Moja kwa moja kwake yeye, au unaona kwamba una taksiri, una mapungufu, aidha madhambi mengi, au umeacha wajibati kwa muda mrefu, hauswali, ulikuwa na uwezo kutoa zaka hujatoa. Sasa unaona ile haya na unaona kwamba moyo wako mzito, unahisi kwamba pengine nikimwomba Allah kwa hali niliyokuwa nayo hawezi kunikubalia, basi unaweza ukapitia ukapitia katika njia katika wasita, kwa maana kumwelekea mtu mwema ambaye yuko hai, au mtu mwema ambaye ameshafariki, sawa sawa, ukamwelekea yule ili yeye amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala katika nini? Kukuwekea sawa mambo yako. Tamam, hakadha. Yote hayo hatumuitakidi huyo mtu mwema kwamba yeye ndiye ananufaisha wala kudhuru, bali yeye ni wasita, kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani, wasta'inu bis-sabri was-salah. Tamam, hakadha. Lakini pia anasema mtunzi al-hadith kwamba arwi al-hadith, anapokea hadith, au yarwi al-hadith, anapokea hadith inayosema tadlu ash-shamsu min ruusi an-nas yawm al-qiyamah, jua litasogea katika vichwa vya watu siku ya Kiyama. Tamam, fabainama hum kadhalika, wakati ambao watu hao wapo katika hali hiyo ya kusongelewa na jua kali linawapiga, jua nini linawapiga, idh istaghathu bi Adam, utahamaki wataenda kutaka msaada kwa Nabii Adam alayhi salam, kwa Nabii Adam alayhi salam. Thumma bi Musa, bisi naendelea hapa ngoja kwa ufupi. Tamam, thumma bi Musa, kisha watamwelekea Nabii Musa alayhi salam. Thumma bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kisha watamwelekea nani? Mtume wetu Muhammad. Hatimaye watapata nini? Watapata msaada. Sasa kwa nini wamwelekee Nabii Adam, pia wamwelekee Nabii Musa, pia wamwelekee Nabii Adam alayhi salam, nabiina Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa nini? Na pale wapo katika sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakusanya, kwa sababu wameona kwamba wana taksiri katika matendo yao. Na kweli Nabii Adam atafatwa, atasema mimi nina jambo nilifanya kwa Mola wangu siwezi. Sawa sawa, wataenda kwa Nabii Musa, vile vile nina jambo nilifanya siwezi. Wataenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalul khalq. Tamam, watamwelekea mtume, naye mtume nini atawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini hadithi hii katika picha kama hii? Ni kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kufanya kila kitu, lakini akaweka wasita. Kwa hiyo wewe uamue mwenyewe kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala au upitie katika wasita. Tamam, hakadha. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea Imam Bukhari, hadithi inayoonyesha ushahidi wa kutaka istighatha. Tamam, wa fi hadha, anasema sheikh, na katika hadithi dalilun ala anna al-istighatha bighairi Allah. Wa fi hadha, na katika hadithi dalilun, kuna dalili inayoonyesha ala anna al-isti'anata, tamam, hakadha, ala anna al-isti'anata, juu ya kwamba kutaka msaada bighairi Allah, kwa asiyekuwa Allah, jaizatun, kitendo chenye kujuzu, lakini ma'atiqadi, pamoja na kuitakidi, annahu, kwamba hicho kitu chingine ambacho si Allah, lakini ma'atiqadi, pamoja na kuitakidi, annahu, kwamba hakika yake. Tamam, kwa lakini ma'atiqadi, pamoja na kuitakidi, annahu, kwamba hakika yake, la dharra, hakuna mwenye kudhuru, wala nafi'a, wala hakuna mwenye kunufaisha, ala alhaqiqa, kihakika, illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tamam, hata kama utakielekea kile kitu sawa na ukafanikiwa kweli, lakini unatakiwa nini? Uitakidi kwamba Allah ndiye mwenye kufanya yote. Sawa, hicho kitu ni wasita. Tamam, hakadha. Sin suali, takallam an tawassul bil anbiya. Naam, kabla sijaenda mbele, ndani ya Qur'ani pia imekuja aya inayoonyesha istighatha, aya ya 15 ile katika suratul Qasas,
inasema kumuelezea Nabii Musa alayhi salam alipoingia katika ule mji akamkuta mtu katika wafuasi wake ambaye ni Bani Israil. Mtu huyu ambaye katika wafuasi wake Nabii Musa alayhi salam alikuwa anagombana na mtu mwingine ambaye katika wafuasi wa Firaun, ambaye huyo mtu mwingine alikuwa ni Mkipti. Sasa Mkipti ambaye katika wafuasi wa Firaun, Allah anasema wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha, na Musa akaingia katika mji sasa wakati ambao watu wake wameghafilika. Fawajada fiha rajulaini yaqtatilani, akawakuta katika mji huo watu wawili wanagombana. Hadha min shi'ati, mtu mmoja alikuwa ni katika wafuasi wake Bani Israil, wa hadha min aduwi, na huyu mtu mwingine alikuwa ni katika upande wa maadui zake, upande wa adui yake. Tamam, wa hadha min aduwihi, na huyu mwingine alikuwa ni katika upande wa adui wake ambaye ni Firaun. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, Nabii Musa alayhi salam akaomba msaada na yule ambaye ni katika wafuasi wake, ala alladhi min aduwi, dhidi ya yule aliyekuwa katika upande wa adui yake. Fawakazahu Musa faqadha alayhi, Nabii Musa akamtia kibao yule mtu, faqadha alayhi, akamua hapo. Utaona ndani ya Qur'an ndani ya suratul Qasas aya 15 imekuja maana istighatha. Tamam. Je, huyu mtu ambaye katika wafuasi wa Nabii Musa alayhi salam, wakati anamuomba msaada Nabii Musa, aliyetakidi kwamba Nabii Musa ananufaisha au kudhuru? Hapana, bali aliyetakidi kwamba atansaidia. Kwa hiyo tunapofanya sisi istighatha kwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, tunaitakidi moja kwa moja kwamba yeye ndiye mwenye kunufaisha na yeye ndiye mwenye kumiliki madhara. Tamam. Lakini tunapofanya istighatha kwa mja mwema, kwa wali wa Mwenyezi Mungu, tamam, pengine kwa kumtaja au kwa mtume, ya Rasulullah aghithni, ya Rasulullah aghithni, tamam, hatuitakidi kwamba mtume ananufaisha moja kwa moja au anamiliki madhara moja kwa moja. Hapana, bali yeye ni wasita. Sasa tunapitia kwake yeye kutaka msaada. Tamam hapo. Hatuitakidi uungu kwake wala hatuitakidi kwamba yeye anamiliki madhara na manufaa. Tamam, hakadha. Kwa hiyo istighatha ya mja kumtaka istighatha mja mwenzake ni jambo lenye kujuzu na limethibiti. Sasa hadithi hii ya wazi ya siku ya Kiyama. Tamam, lakini haimaanishi kwamba mimi napotaka istighatha kwa kiumbe fulani, haimaanishi kwamba namuitakidi kwamba ni Mwenyezi Mungu au yeye ni Mungu. Tamam, au ana uwezo wa kudhuru au kunufaisha. Tamam, haka kwa sisi swali takalam ani tawassul bil anbiya, zungumzia kuhusiana kutawassal na manabii. Jim jawab, yajuzu tawassulu bihim bil ijma'i. Tamam, inajuzu kutawassal na mitume bil ijma'i, wa ijma'i iliyopokelewa kutoka kwa wanawazuoni waliotangulia. Bil ijma'i, wa ijma'i iliyopokelewa kutoka kwa wanawazuoni waliotangulia. Wa tawassul huwa talabu jalbi manfa'atin au indifa'i madaratin min Allah bidhikri nabiyyin aw waliyyin ikraman lilmutawassal bihi ma'a i'tiqadi anna Allah huwa ad-dar wan-nafi'u 'ala al-haqiqa. Tawassul talabu jalbi manfa'atin, talabu jalbi manfaati ni kutaka kuvuta manufaa, au indifa'i madharatin, au kutaka kuondoshewa madhara, min Allahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini vipi? Bidhikri, kwa kumtaja nabiyin, nabii yoyote yule. Tamam, au waliyin, au wali yoyote. Tamam. Au nabiyin
au wali yoyote ule, ikraman, kwa kuonesha utukufu, ikraman, kwa kuonesha nini? Utukufu, lilmutawassal bihi, kwa yule ambaye wewe unatawassal na yeye kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Tamam, kwa yule ambaye nini, wewe unatawassal na yeye kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu, ma'tiqadi, pamoja na kuitakidi anna Allah, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa adh-dhar, ndiye mwenye kumiliki madhara, wan-nafi'u, ndiye mwenye nini, kunufaisha, ala al-haqiqa, kihakika. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wabtaghu ilayhi alwasila, wabtaghu ilayhi alwasila, wabtaghu, natafuteni, ilayhi, katika kumwelekea Mola wenu mlezi, alwasilata, tafuteni wasila. Wasila kwa maana nyenzo. Tamam, na nyenzo ni kitu gani? Nyenzo ni kitu ambacho kinamsaidia mtu kuweza kufanikisha kitu kingine. Tamam, kwa maana ni kitu cha katikati, sio kitu kinacholengwa. Kwa hiyo mimi nina maombi yangu, nataka nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sasa nimeshaamrishwa nitake wasila kwa Mwenyezi Mungu, namtaja nabii katika manabii, tamam, sawa, au mtume katika mitume, sawa, kisha namuomba Allah kupitia nabii huyo au mtume huyo. Ni vipi? Ni kusema mtu Allahumma inni as'aluka binabiyyika Muhammadin au bihaqqihi alayka atawajjahu bihi ilayka fi kadha, au atawajjahu bihi ilayka fi kadha. Hiyo ndio namna ya kutawassul. Allahumma, Mola wangu mlezi, inni hakika mimi as'aluka, ninakuomba wewe, binabiyika Muhammad, kupitia cheo, nafasi ya mtume wako Muhammad, fi hajatika, katika haja yangu fulani. Hivyo shapita, na hata imekuja pia mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtakapoanza kusoma dua basi tangulizeni nini? Swala yangu. Sawa, na kabla hamjamaliza sawa, malizeni na nini? Swala yangu. Kwa sababu nini? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sasa ni mwenye kujibu maombi ambayo yapo katikati ya nini? Swala zangu mbili. Na ndio utaratibu wetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, wa tunaanza bismillah, tunakuja alhamdulillah, tunamswalia mtume, tunaomba dua. Mwishoni pia tuna nini? Tunamsifu Allah, pia tunaomba tunamsifu Allah, pia tunamswalia mtume, kisha tunafunga dua. Tamam, hakadha. Kwa hiyo ndiyo atawassul, na imethibiti ndani ya Qur'ani, na hata imethibiti, tamam, imethibiti katika zama za mtume, sawa, imethibiti katika zama za mtume kwa hadithi ambayo inakuja kusoma mbele. Anasema alhaditha, anasema mpokezi, arwi alhaditha, anapokea hadithi, ar-rasulu allama al-a'ma, mtume sallallahu alaihi wasallam allama al-a'ma, alimfundisha kipofu, an yatawassala bihi, huyo kipofu atawasali na mtume, fafa'ala al-a'ma fi ghairi hadrati an-nabi, yule kipofu akafanya alivyoelekezwa, fi ghairi hadrati an-nabi, katika sehemu nyingine ambayo mtume hakuwepo, kwa maana sehemu ya mbali alipokuwepo mtume. Faradda Allahu basarahu ilayhi, Allah akamrejeshea uoni yule kipofu. Rawahu Tabarani wa sahahahu, hadithi hii imepokea al-Imam al-Tabarani na ameisahihisha. Sawa, mtume alimwambia yule kipofu, sawa, omba dua hii. Dua gani? Alimwambia sema, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmah ya Muhammadu. Umeona, iliwaambia kwamba kumwita mtume kwa jina lake ilikuwa imekatazwa uso kwa uso, sawa, lakini katika sehemu ambayo mtume hayupo inaruhusiwa. Ushahidi ni hadithi hii, tamam, hakadha. Kwa akaendelea kusema, kwa kuanzia kusema wapi? Aliambiwa aseme Allahumma, mtume ndo anamwambia fanya hivi. Sawa, mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kipofu fanya hivi. Aseme vipi? Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka, Mola wangu mlezi, mimi nakuomba, wa atawajjahu ilayka, na ninakuelekea, binabiyika Muhammadin, kupitia nafasi au cheo cha mtume wako Muhammad, nabiyyur rahma, ambaye ni mtume wa rehma,
ya Muhammad, Muhammad. Unaona, anaita ya Muhammad, Muhammad. Hadithi sahihi ameipokea al-Imam at-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir. Tamam. Ya Muhammad, Muhammad, inni, hakika mimi, atawajjahu bika, ninaelekea kwa kutawassal na wewe, ila rabbi, kwa Mola wangu mlezi, fi hajati hadhihi, kwa haja yangu hii niliyokuwa nayo ya nini, ya kurejeshwa nini, macho yangu, litukdha li, ili iweze kukidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma shafi'hu fiyya, Allahumma shafi'hu fiyya. Mola wangu mlezi, naomba umkubalie uombezi wake kwangu mimi. Tamam, hakadha. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Yule kipofu akaenda akasoma dua hii na Allah subhanahu wa ta'ala akamponya. Hadithi sahihi imepokelewa na al-Imam at-Tabarani ndani ya al-Mu'jam al-Kabir, na yakaisahihisha. Kwa hiyo jambo limethibiti. Sasa kikubwa ni vipi? Kikubwa, kila Muislamu anayefanya hivi haitakidi uungu kwa nabii yoyote, na haitakidi kunufaisha wala kudhuru kwa nabii yoyote wala kwa mja mwema yoyote. Anachoitakidi yeye huyo nabii au huyo mja mwema au huyo wali ni wasita. Ni wasita, na mwenye kufanya yote hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sin suali takallam ani tawassul bil awliya, zungumzia kuhusiana kutawassal na mawali. Jim jawabu, yajuzu tawassul bihim, inajuzu kutawassal na mawali wa Mwenyezi Mungu. Wala yu'rafu fi dhalik, na wala hakufahamiki katika hilo mukhalifun, hakufahamiki yoyote aliyepinga min ahli alhaqi, katika watu wa haki, salafan wa khalafan, tangu zama za salaf, wa khalafan, na zama za khalaf. Alhadith, sawa, anasema mpokezi alhadith, kwa maana arwi alhadith, napokea hadithi inayosema anna Umara, ya kwamba Sayyidina Umar bin Khattab tawassala bil Abbas, alitawassal na ammi nabii al-Abbas, qailan, hali yakuwa ni mwenye kusema Allahumma, Mola mlezi, inna natawassal ilayka bi ammi nabiyina, rawahu al-Bukhari. Mola wetu mlezi, hakika sisi tunatawassal kwako wewe, bi ammi nabiyina, kwa kupitia ammi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rawahu al-Bukhari, hadithi ya al-Imam al-Bukhari. Kwa hiyo jambo hili au mambo haya yapo katika dini, sisi hatukuyaingiza tu jamani. Sasa na mambo yote yapo katika msingi sahihi wa dini yetu ya Kiislamu. Kwa sababu gani? Dini ya Kiislamu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Imekuja hadithi ya mtume, almuslimuna ala shurutihim, waislamu wakati wowote, saa yoyote, sasa wafanye watakalo katika kujiwekea masharti, kujiwekea nini, sasa lakini nini, wasihalalishe haramu na wala wasiharamishe halali. Hao ndio waislamu. Kwa maana waekeane namna yoyote, wafanye jambo kwa namna yoyote wanayojua wao, lakini tu wasitoke katika misingi sahihi ya dini yetu ya Kiislamu. Sasa sisi dini yetu ya Kiislamu msingi wake ni la ilaha illa Allah. Sasa hata kama anamuomba msaada mtu, lakini muda anaitakidi kwamba Allah ndiye mwenye kufanya yote, ninakosa gani mimi? Nimekosea wapi? Nimetawassal na mtume, sawa, au nikatawassal na matendo yangu mema. Ndio mtu mmoja bwana mtu mmoja sawa, mtu mmoja aliulizwa katika mawahabi, alikuwa anapinga hizo tawassul istighatha, akasema kwa hiyo wewe unakataa tawassul? Akasema mimi sikatai tawassul. Sababu gani? Kutawassal imethibiti, lakini kupitia matendo mema. Yaani anafanya kana kwamba hizi hadithi nyingine hakuwahi kuzisikia au hazijui. Anataja hadithi nyingine, akataja hadithi ile ya watu wa pangoni, akataja, yani akatoa adila, lakini hizi ambazo sisi pia tunazifanyia kazi hakuzitaja. Sawa, yule mtu akamwambia sawa, nimekusikia, lakini nikuulize kitu kimoja. Je, hayo matendo mema
ni khaliq au makhluq, hayo matendo mema ni muumba au ni viumbwa. Akasema ni viumbwa, maana ni katika viumbe. Sawa sawa. Sasa wewe unathibitisha kwamba kutawasal na kiumbe inaswihi, lakini matendo mema peke yake. Sawa sawa. Sisi pia tunatawasal na mtume, naye pia ni kiumbe. Sawa. Tunatawasal na wali, naye ni kiumbe. Shida iko wapi? Ikiwa tunaitakidi sawa, ikiwa tunaitakidi kwamba mwenye kunufaisha ni Allah, sawa, na mwenye kumiliki madhara ni Allah, shida iko wapi? Wao unatawasal na kiumbe ambaye ni matendo mema, sisi tunatawasal na nani? Na mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni kiumbe, lakini wote tuna nini? Tunamkusudia muumbaji ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia mawahabi na sio mawahabi tu, niseme kwamba ahlus sunna wal jamaa wote pamoja na mawahabi wanakubali kutawasal na mtu ambaye yuko hai. Hii hakuna mtu anayepinga. Kutawasal na mtu ambaye yuko hai, hii hakuna anayepinga, hata mawahabi pia hawapingi, na sisi hatupingi. Sababu gani? Ndivyo tulivyopokea. Kutawasal na aliyeko hai nafaa, na aliyekufa pia nafaa, hasa ikiwa ni katika manabii waja wema. Kwa sababu gani? Hao tumethibitishiwa ndani ya Qur'ani kwamba wako hai, inda rabbihim yurzaqun. Tamam, hakadha. Sawa. Sasa ahlus sunna wal jamaa tunakubali kwamba kutawasal na mtu aliyekuwa hai ni jambo linajuzu, na hata mawahabi pia wanakubali. Sasa kwa nini mawahabi wanakataa baada ya kufa yule mtu? Kwani ile itikadi ambayo tulikuwa nayo wakati tunatawasal na huyu mtu alipokuwa hai, si ndio ile ile ambayo tunaitakidi baada ya kufa kwake, au inabadilika? Utakuta jawabu ni itikadi ni ile ile moja. Sasa kama itikadi ni ile ile moja, kuna shida gani sisi kutawasal naye baada ya kufa kwake? Hakuna shida yoyote, hakuna shida yoyote, isipokuwa wao wanataka tu kupitisha matakwa yao, pote lao, kundi lao, sawa sawa, kwa malengo yao wenyewe ndio wanajua, sawa sawa. Basi wanataka wavunje makundi mengine, wavunje itikadi za watu wengine, wavunje nini, tamam, kwa kuwazushia uongo, tu. Kwa sababu kama ikiwa kutawasal na mtu aliyekuwa hai ni jambo linajuzu, kwa nini isijuzu baada ya kufa kwake? Ikiwa itikadi ni hiyo moja, kwa nini mseme sisi tukitawasal naye baada ya kufa kwake mseme tunamwabudu? Tena kwa kutuzushia uongo tu, sababu hakuna uhakika huo. Hakuna Muislamu anayetawasal na mtu aliyekufa eti kwa nia kwamba anamwabudu. Hakuna, hata kama akiwa na elimu, hakuna. Tamam, kwa hiyo ni uongo mnatuzushia, lakini hisabukum ala Allah, hisabu yenu mtaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila huna tahi. Alkamalu lillah wal ismatu lil anbiya wan naqsu lana wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.